Yani ati sasa unataka tuachane? Na kwa nini? Sina vitu na kwani unatakanga nini kwa mtu? Okay, mweusi, mimi si mweusi lakini ndani nini ndakuwa najipaka makeup nyeusi. Nikuwe mweusi at least kidogo. Na kabla nipate hiyo makeup nitakuwa najipaka kiwi kwa uso asubuhi, najibrush nikuwe mweusi angalau. Ndafanya hivyo. Mtu ana ndevu? Aya, nitakuwa nanyoa kila siku basi. Nitanyoa kila siku. Hata nitafanya ile nini wanaitaje, waxing. Marefu. Sasa mtu ataongeza aje urefu? Okay, sawa. Nitafanya aje? Nitatafuta heels za wanaume. Heels za wanaume. Nitatafuta. Najua ziko, tutatafuta. Tutatafuta. Mtu anavaa specs. Nitaharibu macho. Nitaenda niharibu tu macho, niende nitafute specs nivaange. Nitafanya hivyo. Mkonde. Si mimi ni mkonde already. Mkonde kundiliko. Sawa. Nitaacha kukula kila siku. Nitaacha kukula kila siku. Nakula siku mbili ama tatu kwa wiki. Haki, tusiachane tafadhali. So, mtu anaweza kukubeba? Sasa unataka ni? Unataka mtu mkonde, alafu mtu anaweza kukubeba. Sasa, uko na kilo 76. 76, mtu mkonde hawezi beba Yosemite 50. 76, tutaweza na aje? Nisawa basi, itabidi tu ikae. Sasa nitafanya nini? Nitakonda na hizo naweza kukubeba? Haiwezekani. Nasa hata mizi, wacha ikae basi, mi hata sikuelewi. Wacha ikae.